mimi nasemanga mimi ni mzaliwa Meru lakini gavana yangu ni Mudhomi Njoki. Aso mimi mnajua ni Meru ni gavana yangu ni nani, lakini sitaki kutaja huyo mama kwa sababu sile aibu ametuweka. Aso sisi kama walemavu, si walemavu ndio tunaombeanga mama wainuke, kwa sababu mama akisa inuka mlemavu naye ataipata nafasi. Lakini kwa saa hii mnaona ile matendo mama anatutendea, kama kitendo ya jana na njuzi na ikemea. Mama njuzi ametusi wazee wa Njurincheke. Anatusi wazee wa Njurincheke hawajawahi tujiwa. Sisi wenyewe tukastuka. Mama njuzi ametusi watu wa kanisa. Anatusi bishop wa Catholic. Anatusi bishop wa Methodist. Na anasema hizo sio makanisa. Lakini nataka kuambia mama, Catholic mimi ni mkatholic. Kama sio Catholic atunge kuwa na hospitali, watu hawange kuwa na, na shule mingi zile sile mingi zimejengwa na kanisa ya Catholic na Methodist. Kwa hivyo huyu mama kitu ningeomba Waiguru, before uende ukaambie Kaome apologize. Kaome ni trained. Na Kaome amesaliwa Meru, anajua Kawira sinema zake. Wewe Waiguru kama ujui sinema za Kawira, tunakupea heshima kama mama. Tunapea sisi Lembarire heshima kama mama. Tutapea Kiia. Tunapea akina Gilande Iswanga. Lakini huyu mama si mama. Huyu ni criminal. Na mustaki mfai mtuambie ati mama akifanya makosa akiulizwa ni mama. Kwa nini mmejenga women prison? Imejengewa mama wale vichongumu kama Kawira. Si ati mama kwa sababu anaulizwa swali mseme mnaonea mama. Mbona mlijenga prison? Nataka kuambia governor wetu, Kawira si mchezo. Na Kawira si kiongozi. Kawira is a criminal. Anaenda anapata askari innocent. Mzee usiyezi mzee ambaye anapewa heshima na kila mtu Meru. Anaenda anapata gari yake imepakiwa wakingojea mama, na ameskotiwa na gari zingine. Anatoka kwa gari yake anakimbia anapanda gari ya serikali. Kwa hiyo gari ya serikali mama angepanda mwenyewe. Kawira alisikiliwa na wafanyikazi wa county, ndio walimsikilia ndio apande kwa gari ya serikali. Na tuko na videos, tuko na evidence. Kwa hivyo nataka kuambia Kaome, hata kama wewe si vile ni Kaome kuzaliwa Meru na unajua Kawira, wewe usije ukawai apologize kwa mambo ambayo hujafanya. Na najua mnatafuta nani. Najua kwa history yote Kawira anatafuta nani. Najua unatafuta Kindiki. Lakini ukicheza na Kindiki, Kawira umecheza na kila mtu. Na nataka Wakenya wanielewe. Leo hii Kawira ametusi MPs wetu. Amewaita wakateli wote. Sahi ametusi MCA. Sahi ametuzi mandaktari. Sahi ametuzi Njurincheke. Sahi ametuzi makanisa. Sahi ametuzi kila mtu Meru, hakuna mtu mwenye anatambua. Kwa sababu anajua kuna Council of Governance. Na nataka kuambia governance wetu, kama pesa ile mumepewa ni ya kufanyia watu kazi, si ya kupigania wale wameiba. Sahi president na mshukuru sana na deputy president. Sijawahi sema tena siku hata moja. Nataka kuambia Gachagua asanti kwa kusikiza wananchi wa Kenya wa Meru vile wanasema. Wanasema huyu mama ametudhulumu, huyu mama ametusokeza. Hatutakubali Meru ipigane kwa sababu ya Kawira Mwangaza peke yake. Na Kawira ni musinema. Hata mimi naweza fanya masinema ile ya Kawira. Nikuje niseme machachari, yule ni muongo, ni mwizi. Analia hivyo na anawekea sister yake 50 milioni kwa akaunti yake. Analia hivyo anawekea ndugu yake mamilioni. Alafu na nyinyi watu wa Kenya mnasema, "Hey, wachaneni na huyo mama." Sisi hatutawachana na mama. Juzi president alisema amepeana pesa yote ya Meru County. Tunataka maendeleo. Mimi mwenyewe ni mlemavu, sihitaji ng'ombe. Ng'ombe inafaa ikuje na program ya serikali. Saa hii nataka kuuliza Wakenya wale wanatuambia tupewe ng'ombe. Saa hii mlemavu awe amekombolewa nyumba. Nyumba analipa 2000. Umpe ng'ombe. Hiyo ng'ombe atatoa nyazi wapi? Nani atakamulia yeye hiyo ng'ombe? Walemavu wanataka umuinue kutoka chini, umuwekee kioski, umtafutie kakitu ya kuuza kwa hiyo kioski. Akipata nguvu ndiye atanunua ng'ombe. Kwa hivyo ile tunasema atupembelezi, atuogopi, atuona Wameru tuko sawa tukisema mama aende. Kwa hivyo wale walikuwa wanangojea ujumbe wangu ndio huyo, mama aende. Na yule anataka akae na mama si Meru, umchukue wewe ukae naye kwa kaunti yako. Kuna mama wengi tunapenda akina mama. Na katika Kenya hakuna mwanaume mwingine kama mlemavu ambaye anapenda akina mama. Mimi ndio napenda akina mama kuliko hao wanatembea.
Mimi mama ndiye ananipea usafi, mama ndiye ananipea mtoto nikiwa kwa wheelchair. Kwa hivyo kutuambia atupendi mama, nyinyi wanaume kwanza wale wanaongea, atupendi wanaume. Tunapenda mwanamke anatupiga makofi. Mnataka mwanamke ambaye ameanza kuchapa wanaume Meru. Sasa hii tumetoroka zii zote. Tuko na Nairobi kama mimi sitoki huku. Paka Senate ipitize, mama aende ndio nirundi kwangu. Akiwa huko siendi. Na si mimi peke yangu, Meru wote wametoroka. Kama mnataka kwenda Meru endeni, hakuna mwanaume anaongea huko. Mama wanaogopa. Kawira amekuwa mnyama. Sasa ameanza kuambia Inspector General aseme apologize. Hebu niambie hiyo kiwango huyu mama amefika. Kwa hivyo sisi wa Meru tunaomba ile wa Kenya ni wetu, sisi sote tunapendana. Tupeeni nafasi tupate amani. Kama mama anaweza iba milioni, hata mwanaume anaweza iba. Yule ameiba yoyote aende ndani. Kwa hivyo Kawira must go. Na yule anasema Kawira asiende, enda Meru uliza wa Meru ndio utajua. Enda Njoricheke wanalia, enda makanisa wanalia, enda walimu wanalia, watoto wanalia. Mimi wanyai.